Ni mkutano wa kamkunji ya bunge ulioibua hisia mseto kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Kilichodhihiri ni kuwa kuna haja ya kuunganisha ufadhili wa serikali na ufadhili utolewao na viongozi na wadhamini tofauti ili kufaulisha elimu ya bure. We have a lot of duplex processes. We have an MCA giving bursaries, an MP giving bursaries, a constituents based, a women rep are giving bursaries, we have governors giving bursaries, we have your ministry giving bursaries, we have banks making their own interventions, and so on and so forth. All these are public resources. If you pull them together, it will not be beyond anybody's imagination to have free education in this country. Suala la kuboresha jinsi wanafunzi wanavyoorodheshwa kulingana na mahitaji yao ya ufadhili liliangaziwa. But we are applying social parameters, not financial tools. I think that is the biggest problem in this model. You can go to KRA, you can go to salary slips. There's enough financial tools that if we apply to this system, we will get to know who are in need and who are not in need. Because if we leave it blank and use social parameters like polygamy and all these other things I'm seeing here, we are opening a very good system to fraud and corruption and to politicians like us who will want to encourage people to go and get loans. Wizara ya Elimu imeapa kuboresha mchakato huo wa kuomba ufadhili, ila walieleza changamoto ya udanganyifu ya uwasilishaji data. Kulingana nao, 80% kati ya wanafunzi 1,125 waliowasilisha maombi ya ufadhili wanadai kuwa wanalelewa na mama asiye na mwenzi, huku 70% kati yao wakidai kuwa wazazi wao hupata mapato chini ya 6,000. I'm persuaded by the evidence, Honorable Speaker, that we have a serious problem of integrity. We have also noted that the students who have been on Arambe are shy to tick on the form that they were on Arambe. Sasa Wizara ya Elimu imeongeza muda wa kuwasilisha maombi ya ufadhili wa serikali hadi tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka huu, huku wakihakikishia wazazi kuwa hakuna mwanafunzi atakayefukuzwa chuoni kwa kukosa karo. Harriet Chimea, K24.